Sipira, unajua, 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 un
Alafu sasa mwalimu ni kama akua memark macho zetu zenye zinakaa hivi. Tukiweka mask hapa, tukiweka mask hapa, alafu unaangalia sasa leo akaniita Cynthia. Alafu sisi wote tuko na makai na tumenona. Unajua mimi nilikuwa kakonde hivi na Cynthia alikuwa amenona hivi. Sasa hii tunatoshana lakini Cynthia amenona nona kidogo Cynthia yangu kidogo. Kila mtu, kila mwanafunzi amenona. Sasa mwalimu hajui ni nani ni nani. Eh, anaona tumacho tuna alafu sisi wote tumenona. So hata ukiwa umekasirika ama unamchekelea hata jua. Ah, mimi leo hata nilikula mandance kwa class. Hakukuona? Hai siona si anaona hivi mask tuku. Eh. Na sasa wacha niwaulize. Sasa ni fun. Sasa hata tukiongea kwa class mwalimu asijue. Kama leo nilikuwa naambia unaona kuna kijana kingine kameleta shule yetu kambia. Nilikuwa nakaongelesha na kambia hi welcome to our class. Mwalimu akatani baka akasema nani huyo anauliza hata wanafunzi wengine hawajui nani amesema. Hata huyo kijana asijue ni mimi nilikuwa namwambia welcome. I guess ni tapia hao walimu something. They should put a sensors when you talk it makes a noise. Ndio mushikwe. Kwa sababu sasa at this rate yenye mnavaa mask hivi, hamtajulikana mkisegenya walimu. Mwalimu hata haisiona. Haisijua. So mnaona hiyo ni kama is like a very large being you do. Eh, kitambo hata ungeesa kukoa hivi kama mwalimu hajajua ni wewe na wanafunzi wengine. So mnafurahia sana. Sana. Na rufu venye sisi wote tumenona mtu mmoja anakaa huko mwingine anakaa huko. Hati nimeshidwa kitu ya kukuambia. Eh, twende basi ukanipe kuku. Tena tu basi waendelea kunona tutakuchija December. Unajua hata December hatuna mtu wa kuchija. Sasa unipeleke mbuchari. Eh, si ndio tukuchija December? Si unataka kuendelea kunona? Hii na si umekuwa funny squeeze. Eh, ninataka kuenda kuaudition kwa Shashio. Twende. Comedian. We comedian in the comings.